Saidina Umar alitoka na sahibu yake, wakawa katika safari. Sasa kule majangwani wamechoka, wakafika sehemu kuna abd, mtumwa. Zamani kulikuwa kuna slaves wale. Mtumwa ana mifugo ya bwana yake, mbuzi, kondoo. Saidina Umar akamwambia, niuzie mimi kibuzi kimoja. Akamwambia, ala, siwezi kukuuzia. Akamwambia, kwa nini? Akamwambia, si wangu, si miliki yangu, hawa ni wa bwanangu, bosi wangu. Akamwambia, bosi, ampa mtihani Saidina Umar kumwangalia imani yake. Akamwambia, ah, bosi wako hatokuona, hayuko bosi wako. Akamwambia, lakini bosi wake yeye ataniona. Akamwambia, mwambie ameliwa na mbwa mwitu, mwambie bosi wako mwenye hawa mbuzi, wewe mwambie hukumuuza, aliliwa na mbwa mwitu. Sasa tutazipiga tu, kama tunavyoona dili zinazofanyika sasa hivi. Maskini bosi amemwamini yule, amempa nafasi nzuri kazini, aona huyu ndio atakaye kuikuza biashara yangu, kumbe bwana mkubwa yuamuuza tu akifaidika yeye, mpaka siku atakokufedheheka, kisha aseme ameonewa, amefukuzwa. Niombeeni Mungu, uapizwe, uombee Mungu. Haifai dhulma bosi kumdhulumu mfanyikazi wake, wala mfanyikazi kumdhulumu bosi, haifai. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu asema mimi si dhulumu, na nyinyi msidhulumiane. Kwa nini mdhulumiane?